waende nyumbani, tuchotulete watu wengine. Ni afueni kwa jumla ya wanafunzi 11,000 ambao wamenufaika na mgao wa basari katika eneo bunge la Kajiado Kusini. Ufadhili huo utawawezesha wanafunzi wanaotoka familia maskini kuendelea na masomo yao bila wasiwasi ukukosa karo. Nashukuru sana maana nimepata basari. Maana especially kwangu sikuwa na uwezo. Hata sikuwa natarajia nitaja kusomesha mtoto. Yaani pesa zimekuwa zikienda kwa matajiri. Sisi wanyonge hatukuwa na chetu ama hatukuwa na yaani hatukuwa tunanufaika na chochote. Lakini tangu tulipomchagua huyu mbunge wetu Bash, yaani amekuwa msaada mkubwa sana. Tatizo letu la kipato cha eneo hili na vile vile mila na za watu wetu na pia uzoefu wa kuwapeleka watoto shuleni tumekuwa na changamoto, na kupitia kwa hazina hii ya National Government CDF Kajiado South, mwaka uliopita mbunge wetu alikuwa ametuwekea milioni 40 katika kiwango cha shule za upili, lakini mwaka huu ameongeza hadi milioni 55. Hii ni kutokana na majadiliano ambayo tumekuwa nayo, ushirikiano ambao tumeufanya na kuona kwamba bado kuna uhitaji mkubwa wa kupata msaada. Na shirika moja la kijamii humo nchini linaloangazia utafiti na utawala